Na mtazamaji wa Kenya 54 News, karibu tena na habari ambazo zinachipuka hivi sasa kutokana na utafiti ambao umefanywa hivi majuzi unaonyesha ya kwamba inchi ya Kenya ni kati ya zile inchi ambazo ni hatari sana hapa duniani, kwa sababu ukiangalia usalama katika hapa inchi ya Kenya haujadumishwa vizuri, na pia ukiangalia wa Kenya pia hawafurahishwi na jinsi ambavyo bei ya vyakula imeweza kupanda, na pia uchumi umeweza kurudi chini kabisa. Na siku chache tu zilizopita chama cha upinzani cha Azimio la Umoja pia kilikuwa kimeandikia mahakama kuu ya kimataifa ya ICC ikiweza kumshtaki William Samoei Ruto na wenzake wa usalama hapa nchini Kenya kwa kutumia nguvu na kuwaua waandamanaji wakati chama cha upinzani cha Azimio la Umoja kilikuwa kinafanya shughuli ya maandamano hapa nchini Kenya.